Maonyesho ya 133 ya uagizaji na usafirishaji bidhaa za China almaarufu Canton Fair ambayo hufanyika kila mwaka mjini Guangzhou yanatarajiwa kufunguliwa mwezi Aprili mwaka huu. Ya 133 ya China ya uagizaji na usafirishaji nje bidhaa ya China pia yanayojulikana kama maonyesho ya Canton yanayofanyika kila mwaka katika jiji la Guangzhou kusini mwa mkoa wa Guangdong nchini China yamepangwa kufunguliwa tarehe 15 Aprili mwaka huu 2023, alisema afisa wa kituo cha biashara nje cha China. Maonyesho hayo yalianzishwa mwaka 1957, ni tukio la zamani na kubwa zaidi la kimataifa la biashara nchini China. Hufanyika katika jiji la Guangzhou kila msimu wa masika na vuli ili kufanikisha biashara ya kimataifa. Kutokana na janga la COVID-19, maonyesho mawili ya mwisho ya Canton Fair yalifanyika mtandaoni mnamo mwaka 2022. Maonyesho ya 133 ya Canton Fair yanapanga kurejesha maonyesho ya pande zote za nje ya mtandao na yatafanyika kwa awamu tatu, huku eneo la jumla la maonyesho likipanuliwa hadi mita za mraba milioni 1.5 kutoka mita za mraba milioni 1.18 huko nyuma. Kufikia sasa zaidi ya kampuni 1040 zimetuma maombi ya vibanda vya maonyesho na idadi ya jumla ya vibanda vya nje ya mtandao inatarajiwa kuongezeka kutoka 60,000 za awali hadi karibu 70,000 zinazojumuisha viongozi wa sekta, biashara za bidhaa na makampuni ya ubunifu. Maonyesho ya mtandaoni yataruhusu biashara zote zinazostahiki kushiriki na kiwango chake kinatarajiwa kuvunja rekodi. Maonyesho ya 133 ya Canton Fair yataongeza vitengo vipya vya maonyesho vikiangazia uboreshaji wa biashara, maendeleo ya viwanda na mafanikio ya uvumbuzi wa kisayansi na kiteknolojia. Awamu ya kwanza itazingatia vifaa vya kielektroniki na mashine, kuweka maeneo mapya ya maonyesho ya mitambo ya kiotomatiki ya viwandani na utengenezaji wa akili bandia, nishati mpya na magari yaliyounganishwa na akili bandia. Bidhaa za watumiaji, nguo na mavazi, huduma za afya na burudani zitakuwa msingi katika awamu ya pili na ya tatu, ambazo zimeundwa kwa ajili ya kuakisi uboreshaji wa ubora wa bidhaa, uboreshaji wa matumizi na mahitaji ya maisha bora ya watu. Maonyesho ya 133 ya Canton yatashuhudia upanuzi eneo lake la maonyesho ya uagizaji kutoka mita za mraba 20,000 hadi mita za mraba 60,000 kwa lengo la kuvutia makampuni 500 bora zaidi duniani na viongozi wa sekta. Chu alisema kuwa maonyesho hayo yataalika wanunuzi wa ng'ambo kutoka kote ulimwenguni na pia yatafunguliwa kikamilifu kwa wale wa kutoka soko la ndani. Hadi sasa imetuma mialiko kwa wanunuzi 950,000 wa ndani na nje ya nchi, washirika 177 wa kimataifa na ofisi za biashara za balozi 224 za kigeni nchini China.